Nina wikwati umuseisya watinda nesa muthenyani wa umundi wa kwambilile wa matuku 16 mwai ni wa 10 mwaka wa 2023 siungabite saa 1:30 masaa mabilika ya umiloni wa sua masaa mailuma kumanyithia kwisira Vilingi wa Mauvoo mavolata kumbanesia muno kuma vailembetani itu ya ukamba na ndi yonde kwa oitu ambe kuona amwe kati wa alatu manengete uitu alatukumbanesie ni vamwe na muyumbe wa Kangundo Fabian Chule UASya waipanio yothothe tovena ni waitheka Portland atongo ima ukamba Mombasa kuweta Kalonzo niwe president 2027 Raila ayazi andana atangasa kumukwata mbau muyumbe wa Kibwezi West Mwengi Motuse kukuli atongo yukamba malike serikali ni maendeleo moneke na enende matondora mwinge kitui kwenda makuse weki wokuma kiambere kwisiani anaing'ang'i Vilingi wa Mauvoo. Karibu ni umanyithie ni ERASTUS kithuku wa NZOMO na ulokwa lula Mauvoo akwa nzia ya meko ni Sharon Ndinda na notukanena nyakwisela ile itatu okenda yo mwitano namba yo tumani mukuvi nenge mawoni maku yulo Mauvoo langwitha ndio somea muno Mauvoo ama kunetie kwombwangwa kwa nyumba kuyangala kwa sia Portland Athi River ni county ni ya Masako tumautumani ile itatu okenda yo mwitano ambia na Tito Mutongo TV na ndeni wa mitandao itu yonde ya mikumukanili tuyambia mujumbe wa Kangundo Fabian kana muyumbe wa Kangundo Fabian Chule muli ni wamenda atongoi chamani cha Wiper Mike ibitha maondoni makonete ithekasi ya Portland kuya Mauvoo county ni ya Masako aiwetakana thina munene yulu wangusanisyo cia itheka Masako ni atongoi ma Wiper na mayithi twena umelu yila meotetea enende ayasya kana nimethi tumayothothe ya banene uthoosya na uvenani wa itheka muli ingi ni wakosoa muno itambia ya atongoi a matongwe ni Kalonzo Musyoka na gavana wa Masako wa Vinya Andeti kwa usemba na kunena na tumeme itina wa nyumba kuombwangwa kisione kiu cha Portland boni motesia ni wakuvingwa Vilingi wa Mauvoo na ilivoti muyumbe Fabian muli nena itina onengane mbazi sia mazukulu kiwathuka nyondheni wa kilio mbunge cha Kangundo ni watu la mutintongo ya chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na tongo ya ngela mechamani ke kaundi ni ya Masako ewe tatamwe mambe ndini wala maende novena ni wakakuya Athi River kana Mauvoo chama cha Wiper ndorame kwetu grab miunda kuma Mauvoo kuma Portland kuka gina Dramville kuka KBC gina chanza vi wendano asuna ndo chama cha Wiper na leadership ya chama cha Wiper tambie na Stephen Kalonzo Musyoka kedha epate na Kenya au maaluke na iko dem kila kiende baba Mauvoo au maaluke kedha epate na Kenyans nundu mundo wa East Africa Portland no kile binda tukona Kalonzo wa Musyoka na chama cha Wiper athi andu asunu kumatetea mundu uzite munda witetea mundu uzite munda wene ata bandu bao mutabia senior lawyer a very senior citizen chama ki senior lawyers bingi bandu bao tabia andu akumea hii mwimundani wene enda imuka negotiate ya mwene kana mwikiata mume mundani wene yu maendie manenga supporters yo miunda sia East Africa siate ya investor nani maombo iwe miunda yo muyumbe uyo wetakana vaimu kamba unomwe na thina wa miunda ateo akamba methirulukitwo ni mathina kivothukanyo na kamba tia vena ni maitheka ateo memba machama cha Wiper maende na mathambeza cia kiuteti ulo itheka ila siku ya Mauvoo nani mutabia teithie baitu akamba maina thina miunda akamba mena thina kiwu malelo sukulu na health nzeo make miunda yo baimu kamba na yugra munda baya East Africa Portland andolame kuna kindu chu ni thasi leaders ma Wiper mo manda mbesa basi ya senasio na the time has come to tell you the truth mukathi Kiambu ni tuanie Nairobi miunda ni expensive ukai Kajiado ba Karen miunda ni tuanie Nairobi ukai Roysambu miunda ni tuanie Nairobi baba ama bokoko cha ukiende hapo kocha ukiende hapo andu mundu deta ito na wakite ngoloba how comes tell the Wiper people please
respect the will of people na ndo mena right of my respect na muyeka na miunda ya andu na kadha muyisi umanda mbesa muyeka na asyo muyeko manda na upena andu muita miunda tezenu Kiambuni tuanie Nairobi miunda ni expensive ukai Kajiado ba Karen miunda ni tuanie Nairobi ukai Roysambu miunda ni tuanie Nairobi baba ama boko kocha ukiende hapo kocha ukiende hapo andu mundu deta ito na iwakite ngoloba how comes we tell the Wiper people, please respect the will of people na ndo mena right of my respect na muyeka na miunda ya andu na kadha muyisi umanda mbesa muyeka na asyo muyeko manda na upena andu muita miunda tezenu kila kingi guweta ni wa mwenda ngawa na akaunti ya Masako mwandu wa vinyandeti ya vete uteti maondo ni maitheka na kuveta vyo president wa Kenya William Ruto maondo ni maitheka sia Masako vaiwa ndo ni wa mwe president Ruto kumilila ndini wa makoneti itheka sia Masako wa governor wa Bina nyeni na kuonie ba ya muundani wa East Africa Portland uyasia ai president Ruto ai andu koti ya Masako Ruto nde koti Masako andu maminoza miunda yene manaro yo koti ne ba Masako na koti ya miunda yombowe Ruto ko koti Masako leave our president alone kedha muzizi propaganda sienu nivikie mwiso na as a governor of Machakos do you expect uyuka ye muundani wailo tunenga official statement ikwasia unenge speaker county assembly Machakos umunenge statement umwe muunda wa Portland lisi ka expire ibinda ye na wailo also no I don't want to see my governor going to cry at East Africa Portland ugwite microphone na watu waite aid mundu aenda na mukate ya na ambulance ti microphone yuka utubia andu bau. We don't want that thing to enda ukweli. Otauni wamenda mbunge makaunti ya Masako kunena nisia yulua metalatala ya itheka na lama tena mavalua kunena ni uwo. And you want the count MCO Machakos. We want to see you debating about the happening of East Africa land. We want to see you debating about KBC land. Tumane the audit of Machakos count land. What is the procedure? What is happening in Chanzave? Munda wa mina ku-expire from the parastatal, it goes to the count government. Na count government yosa, mailo vitia kwa assembly, naka tuwe munda uitumi wata. Yotu ikalati siaize kiingi nendi. Na andwala mwiba maboko mundani emute na taito. Makwani ala meko tini moki to mekwa ruling. Maomboe wa numbeka yu tusimbwa mwia. Wilika numba ya mundani wa mundu. Ukaka, ndui taito. Maundu maitheka kaunti ya Masako methiru na thina mwingi yevo matungulu na kundukula kungi na vata munene ni enende kweka unyamawa na kwikithia ingi kana vaina thina onomwe yulo itheka ila enende matuite na mwenende maina tua itheka ni siene kaunti ya Masako Mutongo TV nyanita wa Boni Mutesia ni muvea Mutesia kwa livoti sutua Mauvoo ni taasunikana ula waikanzala watene wa Ndalani Gregory Mulwa ni waumania vanene kiko cha kuombwanga nyumba sia yenende kila kiende kisioni cha Portland at River County ya Masako aiweta takivudhia kwa mbai ya mukamba na vala wa makadhi atongoi ma Wiper kwa kuungama na kutetea itheka sia yenende kisioni ki Mulwa mutula muti President William Ruto aiweta vaivata wa kwatha Kenya nyumba sia ndevi yandi aende na kuombwangia ala makite Beni Musau nilivota witu. Kansala watene wa Ndalani Gregory Mulwa ainena na Vilingi wa Mauvoo ni waumania na kutola muteva nene uombwangi wa nyumba sia enendi na ula wende kisioni cha Portland at the River County ya Masako aiweta kita kivudhia kinene kwimba ya mukamba na vamwe na akathi ya ndongo isia Wiper itongo iwe ni Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ni kuondoa kuungama na kutetea itheka sia enendi kisioni ki na yulu wa undula uende wa kuombwanga nyumba ngalekosia maboko jiasia tawo unduzi ndo elezo uende nundu ni wana komunene wa mali ya andu ila mamandi to kwevile nene andu makekala matena mali yo manangiwe mali yo tangala manene siana sikala ikomanza na mbwana yokete ulia ila ni tonie serikali ibidadimwe kuyomboyo wandu karibangi. That was inhuman na yune kitunge iwe ingi kwela na cho ni so inhuman kote kulia andu unduzu ungame na unduzu uneka wana haraka niki kana nundu ukamba keda kula kungi keda ni kula kungi kwela kuilio
ikulia mbai onde na ndu onde mejumilio ndunu amainena na wasiomwe undunu amaitabia musumbe kana kwe kanisa kwe sukulu na zindu isu ni thembeo itatano ida ikwatangwa nundu ibwana mada ideana bomo machotoni wa kilake na kwaze kike kwa ma factory ni mwanene kwe misi yandu na cia andu yune kuli wale ekulia na tiasia undozu ni muthuku na indi nitu kwata mbau ndeto cia atongo imaito Kalonzo Musyoka ngavana witu wa Vina Ndeti ona munini wake Mwangangi Kilonzo kana undozu wale kuende wengi Gregory ni wa mutula muti President William Ruto aiweta tawaile kuungamia uombwangi huyu na kutungia ene ngalama aiweta vaikitumikya kwa tha Kenya nyumba cia thawa munini kana affordable housing na alama minite na kwa kasio maendeye na kuombwangiwa tisenga muno nundu wa serikali wa Ruto ula wa asia ni bottom up lakini yuni mubango wa kwana ngamali ya andu pe kitumi chao cha kwitha na mubango wa kwake andu numba na mwala maki mayombo wa numba ketha ni kutoneka etha na ngo ya kimundu ya na numba isu yungama kuombwa ngi kansala Gregory ni wathingelela vaikitumikia niu cha kuombwangia NND na mono vindani ye yambua na mitiani tutu nena siana sikometenza mbua yune yambe kwa siana siwiwa sinza sibu kweka siana ile zika mitiani ikegea siba makanisa andu methaithe ameba ona numba cianga ithembe inenga wendaya nichao kiutuma mataneona kunenge numba cio thaithi ndaya kila ni malo kwata na ametuki pyo ni musumbi akabindwa ni ondosu na woni usu na mwene koti akazia ungame nikanandu azima ketha meko izino akila ya ile hivyo na etha pe kaindu kabetetwe ona etha nubai kwau manewe ni kwa serikali na imale oneo teno no ma serikali mo zenga muno ni kuona serikali ona ila tisia motiyo kota serikali itu ya Masaku County Council ona ndine usishwa kwanza yemo kana lengi kina kitumi chao cha ukala hata kuka kuombwa numba siandu ona etho tuyo wako ni withiwe Vilingi wa Mauvoo Mtongo TV nyeni tawa Ben Mosau ni muvya Mosau ndiye siwa mosese na kuina woni wiva yulo wake ukiende ya kuyangala kwa sia Portland ni the River County ni ya Masaku tumanine ile itatu kenda imwe tano ambia na ndeto Mtongo TV na oingi no utume kwisela mitandao ni itu yonde ya mekumukanile tuisonga mbele kana mujumbe wa Kibwezi West Mwengi Motuse ni wasya kana yene vinda ya atongo ikuthukuma NND kukwata maendeo na kwivadana na uteti na ula utumite ile mbeta ya ukamba etielo na itina ki maendeo ainena nandiki Mauvoo Motuse ni wenda atongo ima ukamba kukwatana na kuthukuma na serikali na mivea ite ya kiserikali kuthuya ambaye ya mukamba kuendea na kukwata maendeo. Kennedy Mulinge ni wakusi yake na atombanesia report kwena na Mwengi Motuse ni kanamba ya mukamba ithito tilito tina kimaendeyo na kwikalanza wa serikali kumana na mawendi matongoi vaiweta tavena vata wa kukwatiania na serikali lembetani kutethekana maendeyo kukitana thina wa kiwu mowa mawia na ileka vikiwa tongoi manena na wasi umana kukwata serikali mbau uthukumini wake kwa Kenya. Tulikuwa na mkutano kama wabunge kutoka sehemu ya Ukambani tukiwa wabunge 24 women reps wetu wote watatu na maseneta wetu na tunazidi kuongea kwa sababu ya minajili ya kuleta maendeleo kwa watu wetu. Tuliamua kwamba tutakuwa na mikutano tukienda kila mahali na tutakuwa na mwenyekiti katika kila mkutano na tunataka tuchukue fursa hii tuseme kwamba mahitaji ya watu wetu ndio ambao tunaweka kipao mbele, si mapendeleo na mapenzi ya viongozi, kwa sababu sisi kama watu wa Ukambani, watu wa Makueni, Machakos na Kitui tumewachwa nyuma kwa mambo mengi zaidi ya kimaendeleo na watu wetu wana umaskini, na tunataka sasa tuanze kuona ni jinsi gani ambapo tunaweza pata maendeleo kutoka kwa serikali ya kitaifa, tunaweza pata maendeleo kutoka kwa international partners, ndio tuweze kuinua watu wetu. Vijana wanahitaji kazi na tunataka tusonge mbele kwa mambo hayo. Kavindani kawe mudhocha President William Ruto kutambuka isioni sio Ukambani kuvanga maendeleo kisioni kienenthi maendeleo na kutetheka. Tumeona rais wetu William Ruto ambaye mimi namuunga mkono ametembelea sehemu nyingi za nchi
anaenda anamaliza siku 2, siku 3, siku 4, analala huko. Tunataka pia, kwa sababu tumemuuliza na tumempatia huo mwaliko, tumwambie kwamba njoo Ukambani, njoo hapa Ukambani, hapa Kibwezi, pande ya Mtito Andei tuko na State Lodge. Hiyo State Lodge iko hapa Mtito Andei, kuja ukae hapa, ukae wiki mzima, tuongee maneno ya maji, tuongee maneno ya barabara, tuongee maneno ya kuunganisha stima, tuongee maneno ya ajira, vile tutaleta factories na special economic zones zikuje zisaidie watu wetu vijana wapate kazi. Kwa hivyo tunataka tumwalike Mheshimiwa Rais, tumwambie kwamba watu wa Ukambani wanakuhitaji, ni wa Kenya, wanakupenda. Njoo hapa tukae siku 3, siku 4, tupange maneno ya maendeleo. Mambo ya maji, ukitaka kamba ya kumshika mkamba ni kumpatia maji. Na tunataka tuongee mambo ya maji kila constituency, ndio tumalize shida za Wakamba. Watu wetu waweze kujitafutia, wapate chakula, wapate pesa kwa mfuko, ndio ukuwe the president who changed the life of the people of Lower Eastern, and that will be your legacy. Giving us water will be and shall be your legacy. Ndilivotia Mutongo TV kuma kaunti ya Makueni, nyeneta wa Ken Mulinge. Ni muvya Ken na indi ni tosio kete ngewani ya maundu ma ateti ma akamba kuya Mombasa maitetea kana mayasi ya yunevinda ya Mheshimiwa Kalonzo kuosa usumbe indi tutanamba kuthi ngewani esu akatuambe kusisya ngewa ingi connect kiwu ekali matondora wodini ya mumoni mwingi ya yulo countini ya Kitui ni maweta ona kwithi wa mavakanite na silanga munene wa Kiambere tamathi nane kiwu mailasi meka kutambuka mwendo wambe wa kilomita 10 kutaba kiwu silangani vanani mwisio kwa kumanwa na silanga kwithi wa usuite ing'ang'i maiweta ni mwisio na mathayo kauta ni maye silangani ni makulia governor wa Kitui Julius Makau Malombe aikithia kana kiwu ni cha kuswa kuma silangani ovamona kwa kundu kwa kutavia kiwu. Lina Musangi na ilipoti. Mwema mwaitu monena na kamemekani mailisondo methia wana uya mwingi kavindani kalamatu masena sio kutava kiwu silangani na ula wethia wana nyama muthemba wa ing'ang'i ya tondora utwete kiwithi twatiwe va katikati tuyona kiwu na itu thina ciana citu twitu mathana kilomita 10 ciuthi cikwithia kukwina ing'ang'i makwamba kukimanga king'ang'i like kivuni kena matavia mathi kula kwake masko makwitha matena mbesa nundu kivu kiuma silingi 4 kwana guthea thana guthi gutavia kivu kiu na zaila makwenda utavia king'ang'i kikuka makwamba kumela kwa hiyo na itu twatuma ciana twithiana wia twetele kana kwikocoka tuvoya Ngai witu okay kana kukachoke na mugo katutavia kivu yengi no kwithio gukulia Ngai wati kana kukothi kakozo iking'ang'i nye mbaitu ngocha mwana nundu akivu na no tunyuvite mutongoi amwito ani maweta kana na skulu lo wikisioni kiita utekiwo wala siana vama na alimu methito na ivinda yumo utwete kivu sehemu ya tondora ni kwithire tuthiuluke tothiuluka nginya skulu kwitu kwi kivu no matangi twakiwe mama na ciana citu cithina thina itaba kivu kya munyu cikwenda skulu ciku akivu liula magua nduvisa na alimu maitu no mathina ni mailisa kana mwito ama masemuthenya wonze wa kutava kiwu kumana na kutambuka miendo miasa wala matavika silangani lasimika kuthawa kiwu kuyathosia wala mutungio motesa wa silingi 500 mundula uteneng'oi amanza mundula neng'oi omotea kiwu ena mbeza na hata na mbeza na mutungio mwe silingi 50 kuthawa kiwu kiumite thana na kuma bamba kathana na around kilomita around 10 kilomita 10 muthenya mwimo tumia kondu otava kivu bai guyongi uthukuma teko kubikego kuwa bai undungi wana guthina skulu ikivu kugwa kivu kya mundu guthi gukugwa liote mubibu nundu a mundu matandire mara kana ikagoye bwikathi sibitali twikanyata ni kumana na kivala makulenga bana wa county Julius Makau Malombe aikithikana ni wa meta na enenze ana thina uwa kutava kivu silangani wena ing'ang'i kogwitu kivu tukioza ndemune kuna muthenya wonde tukwata kivu na wathi kukuchoka kwaku Ngai nundu ndemwizi ni ing'ang'i na ithu twina thina muno twetewe kivu ba twambie kuna mani kivu twina miaka 15 o tuisa kwa no miaka 5 yothela na twikwata kivu itu kula cianga bana Malombe wibala wi obisini tunakunyuvie mwako ni kendo tutethi
iku tunazungukie na twavoyanga yubite itugukulia kwa kwenda kwaku ngali kwa tondora utwete kibithi twatiwe ba katikati tuyona kibu na ituthina na huyo vosoko uwa tondora wina itangia kiwu kile Kenya ikasoni kambuni wake Moscow wala kiwu kitavikia kuvingwa suno mwe otondo mekoelesia ke Moscow ndaiba andu ala megi kibu kiu ke Moscow ndaiba ona mabundi ala mathuko mama yebwa ona ala menzie misingi mayebwa tuo twi matuo maraite yala maka kibu kiu mayebwa ke Moscow eche dimbebe na mabundi ala maka no la chame nyola wonga mie karimba katuku ndaibo nginya mbetha jake nginya tuo ikulia ngavana witu wa Kitui County atwete kibu niki kibu kitsilite kwitu kiavituka kianywiwa mumone kianywiwa mwingi kianywiwa Nairobi tuvitelete kibu vano na twikikwata ithu twikulia atwikie pe wetha bondu kutoneka pe bwije kathongerwe kete kibu bakubi na itu tukekata tukanywa twikulia twitewe kibu ba kana maundu maitu maila na twekolika ni ngangi elu tunyubana tuko munyuba malombe kwa itangi naga kuya boli kabuge ngikine kiwe no ke Moscow akiabingo kibu ikitwabo ta visa tukilo labo ta visa Ripota Vilingi Mauvoo kuma sokoni wa tondora wodini ya mumone mwingia yolo kaunti ne Kitui nilina musangi na indi nende asuma kana kiuke bona meka kukelo ela tabisa miaka 15 ni mbinge mono twigwate kana nende asuma tondora kuwodini ya mumone nimeotetheka kio chone kikuweka na serikali ya kaunti ya Kitui. Ripoti ya Lina yetumanthini wa thiumo wambe na ndambite kuthi thiumoni motumani eli we mundu kwasia kuma Kangundo Biline ni muduo Kamende mumbunge wa Kangundo Fabian aiki kunene ya Kalonzo nundu we ni wakili osi atuamia hoteli ya Kamba maombo wa nyumba na ni mutongo ikuma anyu wa Kangundo nindi wanena suno utumani wake na endi na kwa mautumani maku yulwa maubona nendera kunengelele ni ilite tukende mwitano na oyambia na ndito mutongo TV ndo kwasia pole ekalima Portland Mavoko ni Ezekiel Mbosia ngale Bosia Kitui mwitika mautumani ngoma soma otwende kwa oyu matukani Mauvoo maende maalukete na iwinda na nzebe kwi Mauvoo alama etawe ni mawidhi luluko angi makakwatanwa na ve ala mundu siawa namo kweli ve Mauvoo matoneka mwini wa mundu ona mundu atwa wa sivitali kweli kwi wau wita wakuowa kilungu cha uiti nikilawa kwambilelia kwambia saile na nusu sia wiyo pa Mutongo TV ngwatanio ya mukamba Maandiko metu ati nziawa imwe ni vita na nziawa ingine yuka indi nthi kalatene na tene ona siwane yuma na siwane yithwa na kwikalatanga nikenda thithi vandu vayo vala yuma kiseve nikienda ngaliko yetheo na kiseve nikienda ngaliko yolo na kwithiuka nziani yacho na kiseve nikisioka ingi ithiululukone siacho mbuse sionthe nisienda ukangani indi ukanga nduswa vandu vala mbuse siuma no voice yoka ingi ou niwe maandiko meotwia indi va duniani andu ingi twento no maile kanyana kanyo munuka wa asiai ninguthi vana no twisionesa mauni mo mekuthi mundu mwe anewikia ya asiai nguveno ikilui ndakwete vanda niwa no vindu ye namba ya simu ungi nake anewikia ya asia ati mavensi ni uthaithi wa uimuni ona kiumite kliniki otondo dunia yende na kuthiuka tamukwa wasa no uwe mavinda mavata methia wa maende na kutukwata vayulu wandi ni kwithia wana evinda ya kutana na evinda ya kumeta maundu ao ntheni kuyati
kila kwacha ni vuso yingi ya kwailia maundu ni mamitwano misi kwea kana kulungalia kiinga vala kiekete niva kilunguni cha tunenanie WINAKE Jacqueline Binya kila wakeli kuma saili na ndatika miongwena sia maweyo pa Mutongoi TV ngwatanio ya mukamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your skiza tune. Karibu niende na kuumanyiria itina wa ndongo ya Azimio Raila Odinga kuona nyata utonya kumukwata mbau ndongo ya Wiper Kalonzo Musyoka nondo wa kwithiwa awungamite nake kwa ivinda yasa na kwithiwa MWK ku yu imwe cia ndongo iciamba ya mukamba kauntini ya Mombasa ni cia kathi ya uneni wa Raila mayathana kuungamana Kalonzo usakwanini wa 2027 kavindane kau Raila kwisila valua ula watumiwa nyumba cia kunyai cha Mauvoo ni waleana na Mauvoo kana nona tangazie kumukwata Mheshimiwa Kalonzo mbau ayasia kana kuasia kumukathi ya Kalonzo ti wonanio wa kana nuka mukwata mbau usakwanini wa 2027 Angelina Mose na report. Kwi muthenyani wa iyo Raila Odinga nene angaliko cia bondo cha thini kila mutongo wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka unai mweni wa ndaia mutongo uwa ngwatani Azimio ni wonanisie notonya kumukwata mbau Kalonzo Musyoka ni kumana nake kwithwa ongamite nake kwa ivinda iasa na kwithwa MWK kutanzia imwe ya kuikithekana ni masinda ngaliko ya Kenya kwanza. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kudagawanya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sasa yeye anafikiria ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sasa sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yumba ya mukamba va kauntini ya Mombasa itonguwe ni John Mutemi na ulani mwene kivila wangatanio ya mbai kauntini cia Kiswani ni makathia vaneno neni wa Raila Odinga kwa kila makuetakana ni itambia yailu na ila ikuvikia kuikithia kana dhino usakwanu wa 2027 ni masinda serikali ya Kenya kwanza na ila dhino wa kilungu cha mwaka umwe dhini wa utongoi yona ni chekana ndi yumba ni kusumbika ivinda ya keli. Na ngwaze kana tambaya mukamba ni tukiozie kwa uito munene muno ni kwiza kwithia Raila amino weta kindu ndacio kai tina. I remember ni waize Kibaki tosha na Kibaki ni wadwekie musumbi wa Kenya. Na this time round when ungamio mwena ndana nene wane mundu ndana atuma mundu ni waize kana Kalonzo tosha na hiyo ni tukuona kiuni kiutuma mbaya itu ya kikamba tukwate buzo ya kwitha musumbi. Ni asia kana this was timely. Ni kwithia ukweli kuma Ruto alika utongoini mwaka umwe down the line no prove kana is a one term president. Na kwa kweli Kenya ni kumanza mutongoi utonya kushumbika 2027. Na ninasia yini buzoeseo ni kwithia Kalonzo is a diplomat, ni musomi, is a lawyer, ni mundumui. Ni kana kuikithia kana kini cha ndongo ini cia mikulia mbai ya mukamba kuungamitino wa Kalonzo na Raila Odinga ni kana kukwata utongo u. Na ni umwe wa alama ya supporter wa mundu wa mbai ni bie mosa na Kalonzo ngamite mwana nusu na ni tukuli akamba onze
kubikia bala be mundu kwitwa mukamba okay bala be Kalonzo we understand kana be ando masemba ngie malikasi amani ingi mundu wo manzi na mavumo indi this time round president wetu WINAKE eze improve kwithi anda ilite unando ala mana mundu ba mayona ta kwithi nuto noto eze ndie kinyume kabisa na kiu tuizie hithi ani mundu lo ku taxi andu nai unanu imanzi ezito yeto zakayo so ni kulia akamba ombe onala manumie kwa chama cha Wiper manuma chama ningi mana sioka kwa UDA niende muye kabola muye kabola muzimite vinda tuyo bika 2027 we need all of you home pala be Kalonzo ingine mawetakana Kalonzo ni wonanite uikiku munene kwi Raila Odinga kwa kuungamana kumukwata kwa savale itatu cia usakuani na yunekana mavikie kusindano muvaka vakethwa na ngwatanio na umonekana kumuvetanga Ruto kivilani mwaka wa 2021 kenda wisethia unaito no drive ni hata ndo alangi you president ni aliokile ya tuikani one community isu yiba yuyo die wizara sionde kila kindu chonde chendie kwa nandi niti kwenda president utona kwithia ena face ya Kenya utona kwithia ena inclusivity ya ndo alangi onze utongo ini wese ando alangi na moni meiwa kana me kwenye utongo kwa utambai kanata kazi ma Mombasa County na Coast Region at lunch ningwazia nguthuja kila mwa ito buthe nitwa kwatana twethe ikindu kimwe yonde twethe tina Kalonzo ne kanaweza kuthana mbaile ingi zionde tuyitabya kana twetina Kalonzo tukwenda Kalonzo itu atuika muzume makona kweli mbaya itu tina Kalonzo ndongo ya Azimio Raila Odinga ni wale na levoti ila ikwasekana muno tangasi kumukwata mba ndongo ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kukitia kivila cha usumbe usakuani ni muneno wa 2021 ndeni walivoti ila yatumwa nyumbani sia Mauvoo muneni wa Odinga Dennis Onyango ni wasekana Raila kumukadhia Kalonzo aimweta ta mundu mwiki kuna ungamite nake kwa ivinda yasa ti wona ni wakana akamkwata mba mwaka wa 2021 kukilia kivelelo cha Azimio ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Mombasa nita wa Angelina Muse ni muvia anji kwa ngewa yesu na tuisonga na mbene kana ngalama ya mekalile yende na kuambata serikali nayo ni yende na kutulwa muti nundu wa kuambata kwa madhoa mamauta mwenende wa ukwati munini ayoneka kukuneka muno ni waambatu osu undu ula meweta ni wathukanu na watho wa President William Ruto ndani ya kukunia maleve vala wathanite kukilia mwenende wa ukwati munini atoima bodaboda musini wa Masaku yu ni mateta vanene kumana na kuambata kwa mauta mayenda serikali yiwe kiyo chama asola na kuthesya thoa wa mauta Daniel Mwangala na ilivoti enendiana ala mathukuma we wa utwa bodaboda va musini wa Masaku melesekana kivathukana wikwati wo maende na ukunika muno ivinda ila mauta mekwambata kila ivinda aingi mo maende na ukola wia u nundu wa ngalama isu ya mekalela yende na kwambata kila muthenya kalino kwana nundu wathatwia maasila pena thina pyu nundu ithi twakwete asila kwoko lakini akitiambizia utumisi mwasimi wa Ruto musumbi witu sisi aututheze sienu otondu watwiye nundu ni pema koza watwiye na watu kenga ubungusu ni muthuku yatwelete kutabya nikanoga tukatheze sienu kwa utu watutheze sienu tutukuiwa moyo mimi tumumia sana sababu ya mafuta na tukiomba kitu moja serikali yetu yenye tulichagua asubuhi na mapema mweke mafuta 500 mweze kuturamshia kutoka hapo sababu kila saa mafuta inapanda tunabadilishia customer ikipanda tena tunabadilishia customer sasa unajambaka customer anakuuliza sasa tutaishi hivi sasa naomba serikali weke juu iweze kuteremka kutoka hapo Juma ikulia musumbi William Ruto anisi watho wake wa kumwokilia mwenende wa ukwati munini ula umasie vindane ya kwikunia maleve na kweka kwambatia matho wasu kila ivinda nundu mwenende ula wanengeto watho wa kuokilwa kiukwati ni wawende na ukunika vanene nye ni mukoni wa biashara wa transport na nye kila ngukulia musumbi wa ndeno mauta mevanda kila mwai matuku 14 mauta nimekubanda kila mwai matuku 14 mauta nimekubanda nye kila ndo no kulia uchumi wa ndi ni mauta makathea baike no kitathea kila ngukula cha musumbi no kendo kemwe musumbi uitwetia kula watumia ndeto theta wa moto mabu twambie bandi twambatite lakini hii musumbi twasise serikali ya Kenya umundi ni adui na wasise muthi uwo wa muthinda kuna akula
mundu lo kuna kula nula mwene ndi waba yande ugoduta ugoda sukuma ugozuma kami musumbe tikukulia lutheesie ngalama ya maisha ethatu ndenge na Uganda kana na America musumbe no twende lakini ethatu baba Kenya musumbe teyo nena na serikali etuthe ezizi onu kwikana mauta mathoa ma mauta vanthi ya Kenya methito mayambata kwa miili kiatianisyo valayu ene nthime mukulia musumbe William Ruto athinikie thinosu na kutetheesya mwene nthi wa ukwati munini ondu wathanite ivindani ya siasa. Daniel Mwankela, Mutongoi TV, kumova katikati wa musi wa Masako. Ni muvea dani imwe cia ndongo ingwatanio ya Kenya kwanza nisialiana na Mauvoo makana ni kukwithiwa na iseso ya kukunikala na kuthoima kula mbitu cia usumbi matongwe ni gavana wa kaunti ya Embu Mwandu Cecily Mbarire na muyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro atongwe ni maweta enendi ma Kenya maikwete ngewasia uteti na kwa oyu ni makwatanite na uthukumi ingi ni mamienda ngaliko ya ulei inenge serikali mwanya wa kuthukuma a Kenya na muno kuthinikia ngalama yeyulu ya mikalile. Zinasoma katika magazeti maneno ambayo haiko kwa sababu mwenye anaongoza hiyo mazungumzo iko Nairobi ni sisi na ako hapa. Wale wengine wanaambia watu ya gazeti ati waandike ati tunarudia ile kura ati kuhesabu tena ya rais wetu ati audit. I want to make it very clear to Kenyans. There is actually no audit of last year's election. The people of Kenya are already done with the elections. The only time they are raised is for work. Na pia niwaeleze wale mulituambia munaitisha mazungumzo ati muongee maneno ya cost of living. Vile tunaona sasa kumbe wale wa upinzani wanapotezea sisi wakati kwa sababu katika ile sijasikia hata moja katika hiyo mazungumzo anasema cost of living. Maneno ni viti. Maneno ni uongozi. I want to also make it very clear. Sisi kama Kenya kwanza hakuna siku hata moja hata waongee hiyo mazungumzo namna gani. Na mimi nafurahi sasa kiwa hapo maneno iko sawa. Wajue hivi. Hiyo mazungumzo iende juu, iende chini, iende kulia, iende kushoto. Hakutakuwa na salamu za handshake Kenya. Lazima serikali ya Kenya ipate pesa. Na hiyo pesa itapatikana njia mbili. Njia kwanza kukopa, njia pili tax. Ili tuweze kujenga barabara zetu. Ili tuweze kupata mapawa ya maji. Ili masomo yetu kuwe sawa sawa. Ili mahospitali yetu kuwe sawa sawa. Kwa hivyo vile nataka kuwaambia Wakenya wote na haswa tukiwa hapa Siakago. Najua matarajio ni mengi. Lakini ni vizuri tunaangalia tunatoka wapi. Na ni jukumu yetu kama viongozi kueleza Wakenya tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Twitiana na isu cia atetinikana ivathukanio cia sivitali munene wa Kenyatta University Teaching Research and Referral na kimanisho kinene cha Kenyatta University ni cia iwa vaasa itina wa manyiwa ma maundu ma uiti kuma kimanisioni cha Kenyatta kuvika sivitali ni u kithitoni cha kukwata mauvunde cio mbeange maunduni ma uiti thini wa chathi kila cha tongwewa ni mwandiki muteneka muvyani wa kisomo cha yulu Mwandu Beatrice Inyangala amanyiwa yana imwe ma uiti KU nimo makukwata mauvunde cio. Just to again repeat that this is a great day. I'm very passionate about quality education, and I have been part of the hospital from the inception. I know the kind of facilities we have here. I also know the kind of people who are here who can work. And I also know that we have great students. You need to know that our medical school, you don't just come because you have those high grades. Actually,
we actually attract the best. We were working towards the students of Kenyatta University Hospital accessing the hospital progressively. And today I can say we've hit a very important milestone because the students will start accessing the hospital from today. And as you can see, they are very excited. That today is a great day to have our students come and access the hospital. And I really want to thank all those people, particularly the CS Health, who facilitated the accreditation, because that is why the students are able to come now. It's a great day for us. As Professor said, this is a vision we had in KU, the construction of the hospital, the operationalizing of the hospital, and now that the students are able to come. Not just KU students, of course, our KU students will get priority, but we also give a chance to other students, because the hospital is very specialized. So we are looking forward. The students, you can see, are very excited. Na muthia timu wa nthi ya Kenya wa A2 alamena ukuu wa ithio wa miaka miongo ili Rising Starlets pe umuthi kioko ni wasiokedia va Kenya kuma nthi ya Angola ngethe isi ya Kenya inatandikia nyanya moma Angola ngolu inya kwa bathe nthini wa mukondo wa keli wa mathau ma kutha tikiti wa kuthauka World Cup mwakani twathi ula wa governor wa Ilovi Mike Mbuvi Songo na ivikire kiwanzani cha JKIA kuthocha timu uu vala wathana kwendea kuukwata mbau. Kama Mkenya, because sasa mimi ni raia wa kawaida. Kama Mkenya na kwa niaba wale wa Kenya wengine, nimefurahishwa na vile hao wasichana wetu wametufanyia kwa hii World Cup qualifier game. First round walicheza last week hapa na Angola. Tukafunga Angola 6-1. Return match imefanyika kule Angola, tumewafunga 4-0. Kwa hivyo kwa jumla tumewashinda kwa 10 goals to 1 aggregate. Na our ladies soccer team Rising Starlets wamequalify to the third round ambapo watakutana na Cameroon. Just a couple of weeks ago ile senior team yetu Harambee Starlets ilifuka Cameroon. So ni mzuri kuweka moral because hawajaenda huko kujiwakilisha. Wameenda huko kuwakilisha Kenya na we are very proud vile wameweza kufunga Angola mabao 10-1. Kwa hivyo we are wishing them all the best, we will support them na serikali pia itawasupport tuhakikishe kuwa wanaleta World Cup hapa Kenya. Naomba wakati wa game ya Cameroon fans wajitokeze kwa wingi. Tulifunga Cameroon, tutaweza kuwafunga tena hii timu yetu ya under 20. Kwa hivyo mimi ni kuwapea moral, motisha na nitakuwa nikisimama na wao kwenda kwa mazoezi. And I'm sure pia our Honorable Minister Babu Namwamba will do his part on behalf of the government. We will just support our team. Na idhaula yende oyine kati wa imwana siava Kenya Harambee Stars bala makothauka na timu wa nthi ya Russia na kwa oyuni half time na Kenya ni tongwete mbau ili kwa mbau emwetu ikwatikana imwana isu situ Harambee Stars nimeosinda idhaula isu ya umunde nende netetu mine na tuimina mautumani kwa metukibe mundu wetu wa Chali wa Kanairo Kachali ya say the cost of living wants to kill the living bottom up haifanyi kazi. Kalonzo is possible to be king coming up 2027. Today, the cost of living wants to kill the living. Haya, na inde motumani angelebe mundu kwasia moli ayakane na Kalonzo nundu newe mutongwi wa Ukamba ninya Musyoka Joseph kuma ba kwa kinene kana kathome. Motumani wa muthia be mundu kwasia kuombwa ngwa kwa nyumba athiriwa ni dhuluma ya kisiasa na kamba methiwe machene muvaka 11 2027 James Musyoki kumangale kosia nungune na ine demo vya muno masaa meto matwetikile kufika vau twethia na mwandono wa saa 3:30 ndeni wa Vilingi onge na tethe bwaniwe Sharon ndinda kwalula Mauvoo akwanzia ya meko nitwe ERASTUS ketho kwanzo mo kwa oyu tiwanesa.